Bwana Ikolomani, wacha kuota ile ndoto ambayo iwezekani. Mudavadi kama anataka kuwa rais atachukua kwa Baba Wino 2047. Yangojee huko mbele. Kwa sababu gani? My friend, mwaje hii baba yenu sijui nani. Mudavadi hawezi kuwa rais. Hawezi. Hata wakalenjini wapigie kura hawezi kuwa rais. Kwa sababu wameingia katika ile kikapu ya uongo. Ruta amembrand kutenga. Huyu ndio Mudavadi alikuwa anasema ya kwamba angalia sasa clip ya Mudavadi kwa mtandao ziko zinazunguka. Alikuwa anasema hivi. Ati bottom up inamaanisha unachukua kitu kwa mtako yako unafanya hivi, unameza yote. Huyu ni Mudavadi. Alafu leo wameshikana huyu mtu alikuwa na kashifu. Alafu natuambia kwa Mudavadi atakuwa rais. Mudavadi kama anataka kuwa rais angoje Baba Wino kuwa rais ndio tuangalie kama tutampanga. Kama tutampanga. Kwa sababu gani? Huyu Mudavadi area ambayo anatoka MCA ni ya chama kingine na yeye akona chama. Mbunge ni ya chama fulani, governor wa chama fulani, women rep wa chama fulani, senator wa chama fulani. So Mudavadi null and void, atafute mguu ya kuku akule polepole. Na sasa kuongea kuhusu umemosa skuria. Kuna watu sambuli tafauti. Moses Kuria sio mwenda wazimu vile watu wanafikira hiyo. Ukifuata Moses Kuria ni mtu amekula kitabu. Na kwa sababu Moses Kuria William Ruto anapenda wale wanaitwa remote control. Remote control inamaanisha William Ruto katika central. Wale viongozi wote walichaguliwa na UDA central ni wale watu Ruto wanaweza manipulate. Isipokuwa wa mshamba peke yake ndiye alikataa. Wa mshomba ndio William Ruto hawezi kumanipulate na Kashagwa. Lakini wale wote wamechaguliwa na UDS Mount Kenya community. Wale ni remote control. Bora tu wamepigwa ta 10-10. Wacha jamii zao wafase. Hata kama wanaumia waumie. Hata kama wanalala njaa wanalala njaa. Na mimi nimesikia umkiza mambo na mano. Siwezi fanya kumbafu kali ya yale ya juu. Siwezi. Niandamane kwa niaba. Wale walikuwa nasema Uhuru Kenyatta ati ashiki rada. Uhuru Kenyatta ni mulevi. My friend, wa Kikuyu sita wadanganya. Mnajua boma ya Kenyatta mahali iko. Na kwanza mtafute zile mbuzi mliiba na kondoo na zile miti mlikata. Mkishatafuta, mnitafute mimi on behalf niwapeleke kwa Uhuru Kenyatta. Bila hivyo, my friend William Ruto, weka mara tatu. Simefika 16, 32%. Siwezi fanya jinga kama hiyo. Wakati imefika nimekubali kununua unga 500, lakini wale wametukana Raila Odinga na Uhuru Kenyatta pia wasafe. Na cha muhimu, mimi sina duka, sina gari, na sipangi hivyo karibu kununua gari. So, wale wenye wako na matatu, hiyo matatu utakuwa nalipia kila kiti kwa William Ruto. Sio Uhuru Kenyatta ndio president, Uhuru Kenyatta ni retire. Nani anakula? Ndugu wa Yesu Kristo mdogo. Ndugu ya Yesu Kristo mdogo. Ndiye anawafanya nini? Ndio leo wanawakula. Huyo Uhuru Kenyatta alikuwa amesunguka. Akajaribu kwa na mbinu zote. Mtoto wa Kenyatta anajaribu na lugha zote ku convince jamii yake. Waliona Uhuru, Uhuru ni mbaya kwa sababu Mjaluo atakikana hapa Kenya, Mjaluo ni foreigner. Mjaluo amejengewa port. Kwa nini Mjaluo anajengewa port? Mjaluo amejengewa barabara. Kwa nini Mjaluo anajengewa barabara? Siandamani kwa niaba wa Kikuyu. Kama mnataka tuwatetee jamii wa Kikuyu, siwachukui, lakini yale mlifanyia mdosi wangu Uhuru Kenyatta, my friend, itawalamba ilambi Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta lali nja. Tena ni tajiri. Bro, kama inakuuma ndugu yangu, tafuta Uhuru Kenyatta ni mteja saa hii. Jaribu siku nyingine. So tunataka kuambia hivi. Kama unataka kuenda maandamano, enda. Mimi siendi maandamano kusaidia wafuasi wa William Ruto. Tunataka kama wafuasi wa William Ruto wako serious na maisha, kama wako serious na maisha. Sisi tuko serious kwa sababu tumesema mama tuandamani, tuko serious na maisha. Tuko busy tunatafuta mali sahihi. So kama mnataka kubali ya kwamba tukuje maandamano wafuasi wa William Ruto. Tukiona supermarket tumsilalamike tukichukua kitu tukikula. Tafadhali. Tafadhali. Kama mnataka tukuje maandamano. Na ukiona tukikuja maandamano tumepanda gari tujalipa. Kama mnataka tukuje maandamano tukubalie na hayo. Tunaweza panda gari kwa sababu tumechoka na tutalipa. So mimi nataka kuambia Wakenya hivi. Kama unaishi njaa, tuko na supermarket kubwa hapa Kenya. Ukiona cereal, wewe chukua vitu, waambie ndugu ya Yesu Kristo anaishi State House, anaweza aenda ama pige simu yake amlipie hiyo budget. Mimi nikishi njaa, nachukua naambia wajaribu kwa William Ruto. Si alisema kila kitu ni free. Hatukuji maandamano tafadhali. Sisi ni wateja, hatupatikani za raundi.